Naam, ni mimi Sofia. Ndio mimi Juma. Niko hapa Juma, ndio. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Heli. Ndio, heli. Alhamdulillah. Mambo yako vizuri. Habari za hapa ni njema tu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Vipi? Mbona uko hapa? Umefikaje hapa? Ni kweli niko hapa. Unajua nilikuwa na shida na boss Kazola. Kwa hiyo nimeenda ofisini sijamkuta. Alafu bahati mbaya simu yangu ikawa imekata moto kabisa, yani haina charge. Kwa hivyo nikaamua bora nije huku nyumbani. Maana nilipofika tu ofisini nikaambia kwamba nimepishana naye, yeye amekuja nyumbani. Lakini bahati mbaya nashangaa sijapata kuonana naye, labda atakuwa hapa yuko chumbani au labda yuko sehemu gani. Samani, yani shida yangu ni Kazola. Hivyo unajua mpenzi wangu maisha yanaenda kasi sana. Yani siamini kabisa. Ni juzi tu tulionana mimi na wewe, tukasalimiana, nilivyokupa mkono wangu sasa ukaung'ang'ania na hilo jicho lako ukanitazama. Nikajua tu hapa kuna kitu kitatokea. Lakini kuna kitu kimoja tu haujanitendea haki. Ni kitu gani venye sijakufanyia? Mbona kama nimeona kama naona kama nishafanya vyote. Kama kukupenda nishakupenda. Ulitaka nyumba nishakupatia. Nadhani kilichobakia ni wewe. Ni wewe kukunjua moyo wako na nafsi yako kwa upande wangu mimi. Sidhani kama kuna kitu napelea hapo. Kama ni procedure za kwenda kujitambulisha kwa wazazi, tushaziana, isipokuwa bado naona kama kuna ukakasi. Mimi sina jambo kabisa. Ni kweli haya yote ushayafanya. Najua na ni muhimu sana. Lakini kuna vitu unakuwa haumtendei haki. Kuna vitu unavifanya vingi sana kwa asili saa hizi. Na sijui ni kwa nini. Na nishakwambia hapa ni bongo. Wewe wa Tanzania huwajui. Wanaweza akakuletea mambo ya uongo, mwisho wa siku akaiba kila kitu. Na hapo unakuwa hujamshirikisha mke wako. Kama unavyojua, hapa Tanzania hauna ndugu yoyote yule tofauti na mimi, mpenzi wako, mke wako. Lakini unakuwa haumshirikishi chochote. Mwisho wa siku yakitokea, sijui nani atakuwa shahidi. Siombei hivyo, lakini nasema tu ni vizuri zaidi uko unamshirikisha mke wako. Sasa unavyonificha wakati mimi ndio ndugu yako hapa Tanzania, ndio inakuwaje sasa mpenzi wangu? Kama unavyojua, mimi ndio nimebeba zamana ya watoto wako. Hivi karibuni ukinipa ridhaa nitakuzalia mapacha. Sasa mbona unanicheka? Kwa nini? Najua kama una surprise vile unavyoniambia ati kwamba utanizalia matwins. Sasa matwins utawabebaje? Kimuli chako chenyewe kidogo kidogo chembamba, uko na tumbo dogo kiasi hiyo, alafu mapacha utabebaje? Mmoja mwenyewe na wadha kwamba utambebaje huyo mmoja ulivyo na tumbo dogo hilo. Bati siwezi kushangaa kwa kuwa mwanamke akawa amepewa pawa nyingi sana kuliko mwanaume venye kukeli watoto. Okay, acha tusubiri ya Mungu wangu. Najua hauwezi ukaamini kama nitakuzalia mapacha, lakini utaamini siku ambayo utawabeba wewe mwenyewe kwenye mikono yako. Na sijui utawapa majina gani. Si utawapa majina ya Kikikuyu, lakini mimi sitaki watoto wangu kabisa waite majina ya Kikikuyu. Majina yenu ni mabaya sana. Mimi nataka waite majina ya hapa hapa Tanzania, na nataka waite Kura na Doto. Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa, karibu sana. Karibu kwenye mradi wetu. Nimefurahi kukutana wewe. Sawa, nashukuru sana. Naona kazi inaendelea vizuri.
Bahati nzuri ni manzia eneo la kule mbele kabisa ambako ni ongezeko la bajeti yetu. Naona kazi inaenda vizuri sana na wasimamizi wanaitendea haki. Sindo hivyo? Kabisa kabisa kabisa. Kwa kweli kazi inaenda vizuri na wasimamizi wako vizuri pia. Niko nao hapa bega kwa bega na mmoja wao ametoka hapa muda si mrefu. Ameomba dharura kwamba aende nyumbani mara moja, lakini hakuna kitu kilichoharibika. Nashukuru kwa kweli. Mambo yako vizuri mheshimiwa. Karibu sana bosi. Jisikie nyumbani. Karibu. Unaweza ukahitaji nikutembeze popote unapohitaji. Lakini usijali na unaweza ukanihoji chochote kile. Aha, usijali. Utatutembeza hata kapofika Bwana Johnson. Nadhani unamkumbuka Bwana Johnson ni mtu ambaye ni partnership aliyeingia hivi karibuni. Lakini pia ana mamlaka ya kuweza kujua ujenzi unaendaje, ukaguzi na vitu vingine. Nadhani huyo ndiye ninayemsubiri hapa. Akishafika tutafanya kikao kifupi cha ndani, tutafanya mazungumzo binafsi, lakini mwishoni tutakuja ili uweze kutuonyesha eneo la mradi na utatuambia changamoto, mapungufu, vyote uviainishe. Naomba ukaviandae ili tutakapoanza kutembea tusichukue muda mrefu sana. Kama unavyoona, hatutakuwa na muda mrefu. Nadhani tutachukua mwendo wa dakika 20 tu. Kwa hiyo mama kulizika kabisa na kujifanya saizi upo karibu na huyo ashangedele wako aka jikedume. Yaani binti yangu na mambo ya ajabu sana. Mtu mwenye ni laana tupu. Asa mtu wa namna hiyo unawezaje kumfanyia wema? Ilikuwa natakiwa tungemkamua, yani tukamkamua mpaka kakamlika kweli. Kwa sababu mume wake mwenyewe anaonekana ana pesa. Hata lenyewe linaonekana kama vile lina pesa pesa hivi, maana lina jeuri, yani lina kiburi cha pesa. Yana kushangaa sana. Yani hapa mimi najiuliza, hivi wewe nilikuzaa au nilikukunya tu? Naogopa kukujibu vibaya kwa sababu nilikaa peke yangu usiku wa manane, usiku wenye giza. Nikamwomba Mwenyezi Mungu aniepushe na vitu viwili: kukujibu vibaya we mama angu, na kukunyoshea kidole kwa sababu we ni mzazi wangu. Lakini nilimwambia Mwenyezi Mungu, una mapungufu mengi sana, tena mengi sana. Ogopa kukaa na mtu akashazeeka lakini ana mambo ya kisela kisela. Yaani mtu alikuwa akiwa msela msela hadi kazeeka, haji kama ameshazeeka, hajaacha kitu hata kimoja. Yaani mama, wewe inatakiwa niwe na moyo sana kukaa na wewe. Kwa hiyo mama angu, naomba basi unifanye nisikujibu vibaya. Aha, kwa hiyo mimi ni msela wa zamani. Umezaliwa na msela wa zamani. Unaweza ukanitusi ukaniita mimi msela wa zamani? Bora hata msela wa zamani. Lakini wewe mama bado hujakaa ukafikiria, ukaangalia umri wako sasa unaenda kasi sana. Angalau ukarudi kwa Mola wako. Uko unaongea na watu vizuri, majirani. Lakini ndo kwanza wewe ndo kukosana na watu. Mama, inabidi ubadilike. Inabidi ubadilike sana mama. Lakini naomba tusirefushie maneno sana. Mimi kama unaona nimekuwa kelo kwako, niambie tu mamangu niweze kukupisha niondoke hapa. Baba kijacho, mume wangu kipenzi, kipenzi cha moyo wangu, bado hajafika nyumbani. Labda atakuwa amepita mahala kunichukulia zawadi kama ya matunda hivi. Si unajua? Au la sivyo atakuwa amepita da kwenye miradi yake kuangalia mambo yanavyoenda. Kama unavyojua ana mambo mengi, lakini angekuwa anatumia muda mrefu angekuwa ameshanitaarifu. Lakini hapa nyumbani bado hajafika. Labda una kitu kingine? jingine sina, lakini sina jingine, lakini nilitaka nikuulize, kwani hawezi kuongea tu kwamba kazi la hajafika hadi uanze kuwekewa vikulombozo vyako?
Sasa hivyo vikulombozo mimi vinanihusu nini sasa? Vinanihusu nini hivyo vikulombozo? Sasa wewe umekuja kwa baba vikulombozo. Unategemea kwenye nyumba yake vitakosa hivyo vikulombozo? Hmm? Umekuja kwenye himaya yake. Umekuja kwa mfalme. Na mimi ndio malkia. Acha ni mnadi nitakavyo. Acha ni muite nitakavyo. Maana ndio mda wake. Na huu ndio ufalme wa Kazora. Shija mdogo wangu. Karibu, karibu sana. Za siku. Nilijua utapotea mdogo wangu. Kumbe masimu ni mazuri mno. Karibu mdogo wangu, karibu. Asante Manugwa. Ii jamani Manugwa, umeshapendeza hivi. Ii jamani, kumbe mjini kuzuri, ni kuzuri sana mjini. Ii jamani Manugwa, ni wewe jamani. Ona, ii Manugwa. Asante, asante. Ii kawaida tu, wao muona hivi. Na hapa bado hata sijanawa uso sasa. Je, ningenawa uso, sindo ungenisahau sasa. Eh? Yana hapa bado sijanawa uso wala kuoga. Nilikuwa na makazi. Na niliofia nikioga au nikanawa uso nikajipodoa. Utanisahau. Na ndio maana niliamua kukaa hivi hivi ili usije ukachanganyikiwa ndugu yangu. Karibu, karibu twende ndani. Nikakufundisha mambo mengine. Lakini mwenzio nimeshabadilisha jina. Sasa hivi naitwa Angel, siiti Manugwa tena. Umesikia lakini? Naitwa Angel, Angel, Angel. Nalirudia mara nyingi ili uweze kukariri. Maana najua nyie watu wa vijijini huwa ni wagumu sana kukariri. Narudia tena jamani, naitwa Angel. Nikariri sasa na wewe. Sasa kaka. Kaka hapa ni wapi? Ni wapi kakaangu? Samani lakini kaka, sasa huku meneta wapi huku kwenye giza giza huku? Huku wapi kakaangu sasa? Aha, kwa sababu nimekushika eneo husika, umeanza kunita kaka wakati ni mtu mzima kabisa na upa wako huo. Wasi jitu zima kabisa we, ha? Jitu zima ovyo kabisa, ovyo kabisa. Yani unakalia majungu majungu tu, kufuatilia maisha ya watu tu, kisa unalipwa. Na nataka nikuhakikishie tu kwamba siwezi kukuacha uende salama. Lazima nikufanye tukio ambalo hoto ulisahau maisha yako yote. Alafu najua utalikumbuka hata ukifika huko kaburini. Kwa sababu wewe siku zako za kuishi duniani zimeanza kuhesabika. Hawezi ukafikia umri huo ukajipa maximum ya kuishi miaka mingi dunia hii. Yaani wewe ukienda miaka mingi sana labda miaka 5 nakupa miaka 5 tu ya kuendelea kuishi hapa duniani. Umri wako umeenda lakini unafanya mambo ya ajabu ajabu tu. Basi wewe ukoje kwanza? Hebu niambie kwanza, jitambulishe unatokea wapi na kwenu ni wapi? Kaka, mimi nimezaliwa hapa hapa tu mjini. Mimi ni mkazi wa hapa hapa. Mimi naishi maeneo ya Mwembeyanga. Unajua kaka, labda nitaka niseme kitu kimoja. Ni mbona basi kaka, ungeniambia unahitaji kitu gani? Mimi niko tayari kuachana hizi mambo hizi. Hizi mambo za kufuatilia ni swala mimi. Naomba niachane nazo, lakini pia mimi kuna mtu ambaye nitafuta tu akanipa hii kazi. Sio kwamba baba mimi ndo nilianza tu kufanya hii kazi. From nowhere hapana. Nilipewa tu kazi na mtu kwamba fanya hivi, mfuatilie huyo mwanamke. Lakini sikupewa kazi ya kukufuatilia wewe. Niliambiwa tu nimfuatilie mwanamke na wafuatilie kwao wakoje na mfuatilie nani yuko karibu na yeye. Hivyo tu kaka. Na nilichokuwa nahitaji ni ushahidi tu kwa nilikuwa nimeshakamilisha kila kitu changu. Lakini kaka, niko tayari kuachana hizi swala. Niko tayari, niko tayari. Niambie chochote utakacho nitakifanya. Hizi siku tatu ulizonishikilia, nimejifunza sana kaka. Nimejifunza.